mjomba yewe, jani. Kule sinkinga kwe. Shishibe nguli mkungu chidu mwaichi. Fando wanoe bali lefa uchidi 55. Walifunga na sana idadi. Ukungu na ulili fortaleza hidi 15. 15 fortaleza kwa angu na uli. Ngingira chitikapa mu. Munandi, ulifia wino. Ndifia wino yewe. Uyu mwifo wandisezu. Na uishu mundu uyo fia chitile. Chichibe munu. Uyu mundu uyo alifurunga na sana. Aga. Inetuwalia kumiti ingi. Okay. Ya wa manani. Ba agrikachoro. Bali tulondolera ifya kulima mataba ifipushi ni ifya shara. Okay. So bala ndidu kwe batipa kubiki fotole sanga mwali mama taba. Ile fuwa kwa nisha mataba na aga fika mwisa. Mwuma kufiumi. Epa kubiki na fotole si ya kupapi shaidani. Hey, hey. Nombaba na vena wakaituali na vena kulia kuini. Okay. Vena kupima kulia ya makufiba kwa tama 2 cm aga. Bala ndida tinga ya fika mwuma kufi. Nomba ema kufiba ala ndafo mwufiya. Isha uvwire. Akanwa kako ikapelele pa msana wandi. Ina akanwa kandi na kapita hapa. Nomba face mask yashi na ramu pera. Tulepe mumwero wapu sana. Uyu alepe mumwero wampe mfuni mko kuyo. Mjomba, apapaje. Kali umu inendio kutuku face mask yashi. Ndekunatie kupolisi. Adamu eleleko. Ndeka tuwana dada. Kaule mwene vyage mwene kongo. Ganga sende, ase. Ama tamu mwene mwene matabaiwe. Ama tamu mwene matabaiwe.